alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia kutokana na upungufu wa imani, kwa namna hiyo haiwezi kutokea. Bila ulivyotaka msaada kwa watu haiwezekani kutokea, isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kuna watu nyota zao zimeshikiliwa hapa. Leti hapa. Haya. Angalia huyu hapa anayemfuata nyuma huyu. Unataka nini? Unataka nini? Achia tumbo lake. Achia nyota yake. Achia. Haya. Namuona yuko nyuma ya jiwe na kutoa mahali pa giza. Achia mikono yake. Rejesha mali zake zote. Hiyo vita. 1, 2. Might in the name of Jesus. Sogeza huyo hapo. Mleta na huyo anakongota mikono yake. Leta hapa. Leta na huyo hapa. Sogeza hapa. Chochote mlichowahi kukichukua cha kwake, chochote ambacho mmewahi kukichukua, 1, 2. Mike in the name of Jesus. Achia. Mkamvalisha roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu. Na itoa hiyo maski. Kila roho ya kukataliwa ninaing'oa sasa. Leto. Na kuweka huru. Uwe huru katika jina la Yesu. I am gonna do. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Hebu sogea hapa. Ninaona utajiri mkubwa sana kwenye mkono. Moja, mbili, tatu. Kila
kila nguvu yoyote inayotaka uchumi wako ninaifisha katika jina la Yesu Kristo. Na kurejesha kwenye nafasi katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru. Amen. Enya mkono juu. Naona watu 7 ambao maisha yao yamebeba utukufu, lakini vita walionayo inafifisha utukufu huo. Napozungumza utukufu, maana yake nazungumza heshima. Naona watu wako 7, naona uchumi wao ni mkubwa sana, lakini vita walionayo kwenye lango la kiuchumi, wakati wanataka kuelekea kutoka kwenye uchumi mgumu na kwenda kwenye uchumi wa kiwango fulani, ghafla kuna vita wanakutana nayo isiyokuwa ya kawaida. Naongea na watu 7 katika jina la Yesu. Ninaona mikono hiyo Mungu akiitakasa. Alafu kuna mtu sahihi ninapoongea namna hii anasikia mkono unauma, mkono wa kushoto unauma. Kuna mwingine anasikia kichomi kama kwenye mgongo. Katika jina la Yesu. Baba, naachilia nguvu hii kwa jina la Yesu Kristo. Ifungue kila eneo alilofungwa huyu mwanamke, aliyofungwa huyu mwanaume, aliyofungwa huyu kijana, katika jina la Yesu. In Jesus' name I pray. Amen. Kuna watu wanataka nisimame nao kwenye agano. Watu wenye ufahamu mzuri, wanaelewa kitu ninachoongea, alafu napotoa maagizo wafanye. Nataka watu ambao wanaelewa kitu wanachoongea. Nataka tuingie agano la kufanikiwa kwa njia ya sadaka. Natamani tufanye agano la kufanikiwa kwa njia ya sadaka. Tunamuona Legion alivyomfunga yule jamaa Mgerasi. Kumbe jamaa alikuwa na agano na Mungu la utumishi. Kuna watu Mungu anataka kuwafanikisha, lakini tayari uchumi wao umepelekwa, maisha yao na nyota zao zimepelekwa kwa waganga wa kienyeji, zipo kwenye madhabahu na wametolewa sadaka. Ndio maana nimesema nataka tusimame kwenye agano la sadaka. Kama kuna mtu anaweza akasimama kwenye agano la sadaka, tunataka kuingia kwenye agano ya miezi 7. Miezi 7. Tunatamani tukuone mwezi wa 8 unaleta ushuhuda kuanzia dakika hii. Naweza ikawa kesho, naweza ikawa kesho kutwa, naweza ikawa muda wowote kuanzia sasa, lakini tunapeana ndani ya miezi 7, miezi ya agano. Mwezi wa 2, mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa kwanza ambayo ni mwezi wa 2, mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, tutaka tuonane mwezi wa 8. Mtu ambaye anaweza kusimama na sadaka yake, sadaka hiyo itakuwa ni kiwango cha miezi 7. Kwa miezi 7 utasimama na shilingi 10,000 kila mwezi. Utasimama na shilingi 10,000. Simama na shilingi 10,000 kwa kila mwezi, shilingi 10,000 ndani ya miezi 7. Kwa nini nasema shilingi 10,000? Nasema 10,000 kwa sababu uchumi wa kiwango cha juu cha nchi yetu, hela ya juu zaidi, thamani yake ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi? Ni shilingi 10,000. Sina njaa hiyo.
lakini nataka tusimame kwenye agano. Nataka tusimame kwenye agano. Mtu anaweza kusimama na hilo agano, asogee mbele. Nataka nimmiminie mafuta asimame na hilo agano la shilingi 10,000 kwa miezi 7. Miezi 7 tu. Sitaki zaidi ya hapo. Na wala sitamani nikumiminie mafuta alafu sio kafanya ukaacha kutekeleza. Kwa miezi 7 tu. Miezi 7 tu. Kuna watu hapa tuliingia agano hilo. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa ngapi? Wameenda kujenga nyumba, hata kuja kutoa sadaka ya shukrani. Wengine wamalizia nyumba, hata kuja kunikumbuka, hawajanikumbuka mpaka leo. Miezi 7 tu. Mungu anaenda kukuinua. Kwa nini nakupaka mafuta? Kwa sababu yale majini legion yalimfunga yule ndugu. Kuna watu si watumishi tu, lakini uchumi wao ni mkubwa, viwango vya juu vya kiuchumi. Watu wana level kubwa, lakini shetani anawapitisha pagumu. Anawapitisha pagumu. Anawapitisha pagumu. Yaani mtu anapita pagumu mpaka anasema ni mimi au ni maisha yangu au ni maisha ya nani? Maisha yangu au ni maisha mengine hayo? Nasikia Roho wa Mungu akiwaka ndani. Mungu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako Bwana. Watoto wao wanaingia agano na wewe. Roho 7, miezi 7, malango 7, katika jina la Yesu nayafungua juu ya huyu mtoto. Nayafungua malango 7. Nafungua malango 7. Angalia watu wanavyozuiliwa. Angalia watu wanavyozuiliwa. Malango 7 nayafungua. Mwezi wa kwanza, lango la kwanza. Mwezi wa pili, lango la pili. Mwezi wa 3, lango la 3. Mwezi wa 4, lango la 4. Mwezi wa 5, lango la 5. Mwezi wa 6, lango la 6. Mwezi wa 7, lango la 7. Nasema kwa jina la Yesu, funguka. Cheki hiyo kitu. Ona hiyo kitu. Katika ulimwengu wa roho, angalia, kuna mtu hapa, wakati mwingine anapotegemea kupata pesa, ghafla vita vinainuka. Anashangaa fedha zikija kwenye mikono yake inaondoka tu. Naongea na hiyo roho. Hiyo roho ya chuma ulete. Hiyo roho ya kutapanya. Achia huyu tajiri. Naongea na hiyo roho kwenye mikono. Naongea na hiyo roho kwenye ufahamu. Kwa jina la Yesu. Naongea na hiyo roho kwenye ufahamu. Kwa jina la Yesu. Angalia huyo aliyeshikilia familia. Huyu ameshikilia familia. Yaani mikono yake aliponyanyua tu hivi, ameshikilia familia. Hayo maroho katika ulimwengu wa roho yamekaa. Yanasema ataishi maisha haya tu. Sasa wanasema leo imekuwaje? Imekuwa nini hapa? Wanasema leo imekuwa nini hapa? Na Mungu aliniambia ibada ya leo haitakuwa kama ya siku zote. Itakuwa ni ibada ya tofauti. Naongea na hii mikono. Nasema na hii mikono.
Naongea na hii mikono. Hii mikono. Najua una roho. Najua mikono hii inasikia. Nasema kila roho iliyo kwenye hiyo mikono. Nasema hiyo roho. Wewe roho achia. Wewe roho achia. Roho ya chumolete. Nasema achia. Nasema wewe roho iliyokaa kwenye mikono. Nasema wewe roho achia. Nasema achia. Hawa ni matajiri sana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hakuna umaskini hapa. Hakuna umaskini hapa. Nasema hakuna umaskini hapa. Nasema hakuna umaskini hapa. Nasema hakuna umaskini hapa. Nasema hakuna umaskini hapa. Kuna mtu mwingine wakati anaelekea kupoteza au kupata fedha, anashangaa mikono inawasha. Hiyo ni taarifa mbaya. Naona huyu hapa. Hiyo taarifa mbaya. Nasema hiyo taarifa mbaya. Na kutoa kwenye mizimu ya kwenu. Na kutoa kwenye madhabahu ya kwenu. Hiyo madhabahu ya bibi. Na kutoa kwa jina la Yesu. Na kutoa kwa jina la Yesu. Rapaka. Na kutoa shakato rikantabasa. Na kutoa kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu inakutapika. Nasema hiyo madhabahu inakutapika. Hiyo madhabahu inakutapika. Achia. Inakutapika. Nasema inakutapika. Hiyo madhabahu inakutapika. Nasema inakutapika. Rapa baba. Nasema hiyo madhabahu inakutapika. Achia. Ona kitu. Unaona hiyo roho inavyotenda kazi, inakamata maisha mtu mpaka mtu anashindwa afanye nini. Kila chochote anachokifanya kiendi. Nasema na hiyo roho. Naongea na hiyo roho. Nasema na hiyo roho. Nasema huyu ni mtu mkuu. Nasema huyu ni mtu mkuu. Nasema achia. Ndio. Hiyo inaachia. Watu wakubwa hao ni wale watu wakuu. Huyu hapa kwa jina la Yesu. Nasema achia. Wale watu wakuu. Huyo kamata. Nasema achia. Watu wakuu huyo hapa. Rapa baba. Nasema achia. Mmekula miaka yake. Angalia hilo. Hilo imekula miaka. Hiyo achie kijana. Nasema achie kijana. Wewe roho achie kijana. Wewe roho achia. Nasema achia. Ewe roho achia. Nasema achia. Achia huyu kijana. Achia huyu mtu mkuu. Nasema achia huyu mtu mkuu. Nasema achia. Chekiro. Ona hilo. Watu wakuu hapa. Haya achia. Angalia madhabahu ilivyomngangania. Achia. 1 2 3. Achia. Watu wakuu. Mtu mkuu. Wewe ni mtu mkuu. Watu wakuu. Angalia watu wenye nyota kubwa.
Watu wana nyota kubwa, mtu mkuu. Wewe unataka nini? Umetesa maisha yake. Haya, na kutoa kwa njia ya utosi. Haya, sogeze hapa. Kwa njia ya utosi ondoka. Kwa njia ya utosi ondoka. Hakuna, ameshatoka sasa. Hafi tena. Anatoboa. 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 Hamna. Hamna. Hamna watu wakuu. Haya, mlete hapa, sogeza hapa. Cheki ninavyoyatoa haya mapepo na roho ya mauti. Watu wakuu. Naongea na mtu mkuu. Watu wakuu. Hiyo roho ya mauti, haya. Na kuchomoa. Na kuchomoa. Roho ya mauti na kuchomoa. Haya, aga, aga. Haraka. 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 Huyo ni mali ya Kristo Yesu, huyo ni mtu mkuu. Haya. Piga kelele ondoka. Piga kelele ondoka. Haya, achia. Watu wakuu hao wanazuia maisha yao. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Chomoka. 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 Na kutoa kwa njia ya utosi. Kwa njia ya utosi. Kwa njia ya utosi. Kwa njia ya utosi. Haya. Achia. Watu wakuu. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Navunja agano la mauti katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Mimi ni mtu mkuu. Mimi ni mtu mkuu. Kwa jina la Yesu. Mimi ni mtu mkuu. Kuanzia leo namiliki uchumi wangu. Namiliki utajiri wangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Namiliki hatua zangu za kutawala na kumiliki katika jina la Yesu. Baba, agano hili Bwana ni agano la milele. Agano la utajiri. Agano la milele. Malango 7, miezi 7. Imefungua malango yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nisikilize. Nisikilize.